You know, this gentleman calling me. I don't know the listeners that they're calling me. Let me go and see the listeners that they're calling me. Yo. Yo, man. What's up? Kuomba. So mnanimita. Hey, wale mmeita kunikombea kuomba viazi. Songa pale. So mmeita kuomba. Wewe. Mmeita kuomba viazi. Man. Wewe. Ah, inafuta kikuu hiyo hata. Mnaombanga? Oh, je juu. Mwakushitukua mimi nafaa hii picha tukue sote wawili. Sasa nisonge hapa. So, au niulize inafaa ni pia mimi nifunge macho. Yeah, wewe utafunga macho tu. Wewe lazima ufunge macho. Sasa mmekuja mimi nifanye nini mimi? Mimi nifanye kazi gani? Wewe ndio ushika mara moja hapo. Nataka mimi nifanye kazi gani? Wewe ni CCTV. Mm. Okay, omba. Ninaamo ushike mlini yenyewe. Bana watu kiombe mimi. Bila mimi nifunge macho. Wewe funika macho lakini uangalie kai iko sawa. Wewe shika mara moja hapo. Moja usishike mbili moja. Ah, ya kamera man shika moja. Nipe kwanza nipe kijiji. Hivi. Bora shika. Pia wewe shika. Kwani unaendesha gas gani wewe? Shika. Wewe unatoroga ama namna gani? Sijai ona mambo kama hizi. Haya funika macho. Nimefunika. Wewe hajafunika bwana, funika macho bwana. Weka uji kwa unasema. Njoo bwana. Baba. Hello. Niko kidogo nimeanda. Omba man, omba. Baba chukua hii inaitwa aje mlavi ama nini? Chukua hii ngwashe uweke mkononi mwako baba, ukaweza kuiweka mkononi mwako. Ukaweza kuikuza kwa hii udongo ikue kubwa kama hii kichwa yangu. Amen. Kwa hiyo msema amen bwana. Amen. Eh. Kaja mimi nimalizie yangu. Au bali pia omba. Bana ni rinama, inama. Baba takasa hii milavi na mirao yote ikue pamoja izai zaani. Baba takasa hii mirao. Omba. Asa hii mama mwenye Mungu atasikia kweli. Ni anaharibu. Ni anaharibu. Lakini baba. Wewe. Waje niulize. Hii mama mwenye Mungu atasikia. Oya, tushafunga kazi. Sasa tumengoja ku harvest. Hii sasa ndio kazi yetu tunafanya, tumengoja oya onyesha guys bana. Hii ndio kazi tumefanya kwa leo hapa, tumengoja ku harvest. Lakini iko sawa. Tumengoja mavuno. Ingawaje kuna kisirani kidogo. Lakini ukisirani mwezi wa 4 hata kula hii tuna mwezi wa 4 tutakuwa tunakula. Yeye. Hata mwezi wa 3 ama. Wewe amlika huyo jamaa. Ni sahi ni mwezi. 4 wa 3. Sahi ni mwezi, sahi ni November, si ndio? Eh, sasa tunajua tuhesabu 3 months, 4 months tunakula hivi. December hiyo, January, February, May, July. Kio unaweza kula hapo kwa May. Ni tutakula. Takuwa kubwa haraka hivi. Tutaanza kula mwezi wa 5. Mtoto anakwani ni mwongo. Kulingana na maneno ya huku mvua ni kisirani. Unaelewa? Mvua ya huku ni kisira. Kisirani. Hai kujangi tu vingi nafikiria. Inakuja leo kesho hakuna. Na mirao wewe acha wasini kichwa yangu isikuje kubwa. Mirao ni polepole. Mambo ni mosmos. Bana tumemaliza.